C'est ça. Habari yako? Ni sawa. Kwa kweli mimi sijui Kirundi. Mimi ni mgeni kutoka TZ. Kutoka Dar es Salaam nimefika leo tu. Kwa hiyo ulipopita niliona nilipigwa na mshangao. Nikaona mwanamke mzuri ambaye anaanza kupika Dar es Salaam kaishi vizuri. Hivi wewe hujui Kiswahili hata kidogo? Ego, najua kidogo tu. Ah, mtoto mzuri sana. Yaani umekaa katika sijui umekaa katika ndengo yangu ya kifua. Au nisimbe katika moyo. Kwa kweli ninakufurahia sana. Na natamani mimi na wewe twende wote Bongo. Unasemaje? Unasemaje? Okay. Uko tayari? Mtoto mzuri kama wewe. Si. Mtoto safi sana. Mimi sioni hivi mimi tajiri. Eh? Mitati ya kila kitu ninacho. Magari ninayo, manyumba. Kwa hiyo nikifika na mtoto kama wewe, watu wote watafurahi yani. Kufikisha nyumbani, watu wote wataniuliza rafiki zangu, ndugu zangu, mamtoa wapi mtoto huyu? Mtoto mzuri sana. Na furaha kubwa. Ringa. Ringa. Gwimarunzi. Rabaria. Kuna unzi ndarubo wonyi ruhagaranya mu mukobwa. Hagiye rukurura mubesha. Azije cyo kugwadukoreye ko natwe. Ndabyibuka. Tugenda mbabaje cyane. Tugenda twe turukorere. Ahubwo rero, tugende turuhari. Tugende duhari. Natwe tugende turukorere ko. Nyaruka, nyaruka. Unaona kama Burundi kuri vitoto vizuri yani. Toto kama wewe. Na maana utafanya kileka Bongo. Ndio. Ndio, nimekuja hapa nimekuja kama kutembea tu. Lakini nimefurahi kukutana na mtoto mzuri kama wewe. Nilikuwa na nimepanga niondoke na wewe Tanzania. Unasemaje? Unaonaje? Umefurahia eh? Tukao TZ. I see. Warafiki zangu watafurahi. Rafiki na jamaa na ndugu vivyo hivyo watafurahi sana. Kwa nimepeleka mtoto mzuri. Mtoto mzuri sana. Kwa kweli nimefurahi. Yaani sisi mtakwambiaje? Nimefurahi. Papa. Mwe mvuye hii. Eh? Uri gukora iki? Mwe mvuye hii mwe. Aya masa mama muhira ararere. Mama aya. Eh, bibirenga. Mwe nibiki? Muti muri hamwe. Nangura nimwe wifiti. Papa tugiye gukopesha umuntu amahera. Tuvuze mama na uri ngaha gusa washaramye neza. Papa. Mira mugururi nkoko mwe mwa mihimbiri mwe. Nkoko inkoko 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 kibiki. Hari nkoko ngaho ubona ngaha. Mbasa nzuzi kirundi. Aho turanchanganya tu hawa. Tugucanganya ibiki. Tugucanganya ibiki. Mbona mawazi ko ahubwo sinezi ko ari abagabo babaswa nkamwe. Yewe arahedera kwise ni. Arakwise. Nugere my love. Wo vyemera ko arakwise. My love ibiki. Wazi kumwanya none nya mihimbiri. Yewe. Turakimara baje. Komera mutaho. Turakimara baje. Komera mutaho. Subira. Urazi ko. Subira. Urazi ko. Kuri muri mimbi. Ngaho mwambi. Mwabagesera mwe. Cha na wabonyesha bora bagenzi babi.